Chibu, mimi naona hakuna sababu ya kuzungumza kwa lugha ya Kiislamu. Alafu isoshe sisi wote ni wamoja, ungekaa tu chini tukazungumza. Au kama hataki achana naye, maana hakuna muda wa kumbembelezana. Wewe, mbona mjibu mmeo hivyo? Uliwahi kumsikia wapi mama akimjibu baba hivyo? Wewe ulimsikia? Hebu acheni makelele yenu kama panya wadogo kwenye pipa. Ngoja niambie kitu kimoja. Hayo makelele yenu ya marumbano ambayo hayanaga mwisho ndio yanayopelekea nyinyi kukosa maarifa, fikra na utambuzi wa kujua kitakachotokea kesho kina athari gani, kinaweza kikawaweka kwenye tatizo kiasi gani. Chibu, tushaona, tumeshinda na maisha yetu yanabadilika na kuwa mazuri sana. Na huyu hapo mimi nina nini? Una nini? Wewe unastahili uchunguzwe. Achunguzwe? Kwa nini mfanye nini? Loki. Hivi nyinyi mtakuwa watoto wadogo mpaka muda gani? Eh? Ni lini mtakuwa? Ina maana mjaona ni kiasi gani ukumbi mzima wa mama, watoto, wanawake, mabinti watu wamedondoka chini, wanazimia, wanapapatika baada ya kutanda ushindi wa jina la huyu eh? Afubari tu mnambabaikia, mnambikia madevu hayo, mnambikia nini? Chibu, inawezekana wanamjua, wanamfahamu tangia zamani, au inawezekana hata yuko fanyia jambo ambalo sio zuri, ndio maana wana kwa hiyo kungwi.